na waka mara hii atutaki kura yetu ilale. Wale jamaa wanavuna ati wanajivuna ati watu wetu wajui kupiga kura. Watu wetu napiga tu kilele lakini choko saa kura hawapigi kura. Mara hii tutafanya namna hii. Kila kituo ya kupiga kura tunataka kuweta watu tano. Kama hiyo tano. Mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana. Sawa? So,